Sasa babe, unaamua aje resto yetu? Mimi nataka kubai gari, nataka kubai nini Range Rover, kuna naja maneno. Niko serious, si jokes. Kuna ka pesa nimepata mahali. Niko serious, kuna naja maneno. Unajua nimekutafuta muda mrefu sana, at least nimekupatia mtu hapa hivi. Unajua hapa hakuna mtu anatuona. Sitaki aku kwa serious. Niko serious, hapa hakuna mtu hapa kumilangia kitu yetu. Nimekutafuta kitu yetu. Naishi na bradha yangu, sasa bradha yangu anaishi kwa nyumba. Bradha yangu atakaa kwa nyumba, imagine anaenda kwa nyumba. So hata saa hizi tunamakana kwa nyumba, tunamakana kwa nyumba. So na kuna Egonia sio kimkwenyele, mnafanya wewe mnafanya nini hapa kweli? Wewe koja wewe mnafanya nini? Mnafanya wewe nini? Mnafanya nini hapa? Ni nini nyinyi mnafanya? Wewe kwa shamba yangu? Ni shamba ya bebu wangu amekuja. Hebu ulikuwa mnafanya nini? Hapana, ni bebu wangu amekuja kunionyesha penye atanijengea nyumba. Wewe ni mrembo sana. Najua. Huyu anakupenda kweli? Na ako mbona anaogopa tena? Najua nilikuwa tu nawashtua kidogo, alafu anatoroka sasa. Unajua alikuwa amekuja tu kunileta nionyeshe venye atanibaia kini tunaweza jenga. Najua mimi ni Masai. Sasa sinajua hata mimi naweza hiyo kazi. Sinajua hata miti ya kijiji tunavajiana. Sasa itakuwaje? Unaweza nipenda? Mimi sina shida. Unaweza nipenda? Umeingia ndani ya box. Bora kama utamaliza Kenya alikuwa ameanza ni sawa. Kitu gani alikuwa ameanza? Kitu gani? Alikuwa ameniambia tutaingia hivi kwa pale hivi kwa bush juu nyumba ya brother yake iko occupied sasa. Ama uko na nyumba? Mimi niko na manyata, najua sisi tuko na manyata hapa. Wewe Masai? Eh? Mimi umenifukuza. Ah, wewe ni nini? Wewe ni nini? Wewe ni nini? Ni nini? Wewe ni nini? Unajua nitakumaliza. Wewe nitakumaliza wewe. Nitakumaliza. Wewe mimi. Wewe nitakumaliza kijana. Nitakumaliza. Ah, kijana, namaliza wewe. Namaliza wewe. Achana na yeye tena. Mimi hajui kuwa mimi ni morani. Mimi niliua simba. Nitamaliza huyo kijana. Huyo kijana unajua ni nitamaliza yeye. Mimi najua. Pande ya mapenzi siwezi nyang'anywa mpaka bibi. Kule. Kule sana. Umeshtuka sana? Niko sawa. Mimi najua sasa. Umefanya vizuri kumpiga juu hata alikuwa amenidanganya shamba ni yake. Hata nisijote. Lakini si niliona ni kama ulikuwa unamtetea wakati nilikuwa natandika. Ah, nilikuwa tunataka usimuue, ndio unajua kesi inaweza tokea baadaye. Siku huwa niligonga tu kidogo. Okay. Sawa.